Mheshimiwa Diwani, nikushukuru na nikupongeze sana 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 sana. Jambo hili kwako unaweza ukaliona ni dogo, ukaliona kama ni jambo la kawaida kwa sababu unatekeleza majukumu yako kwa wananchi, lakini kwangu na wenzangu kama viongozi wa serikali kuu ngazi ya wilaya, jambo hili ni kubwa sana. Nilikuwa naongea na dasi hapo nikasema natamani na viongozi wengine wawe hivi. Kwa kazi nzuri na kubwa ambayo umeifanya Mheshimiwa Diwani, na mimi nitaomba nikuunge mkono kwa kilo 500 za mahindi. Na hiyo nitakamilisha mara baada ya kumaliza mazungumzo haya. Nitoe wito kwenu wazazi wenzangu, wananchi wenzangu wa Majengo, tufike mahali tuone aibu. Serikali inasema lengo sio kupeleka chakula shuleni. Kile ambacho mtoto wako angekula asubuhi, angekula mchana, ndicho hicho ambacho, yani ni kama tafsiri tu ya Kiswahili ambayo imebadilishwa. Unakipeleka akakipate kule shuleni. Njaa ni kitu kibaya sana. Mtoto ili apate utulivu, asome bila shida, bila kuweweseka, lazima tumbo liwe limeshiba. Akiwa hajashiba hawezi kupata utulivu. Kwa hiyo nitoe wito kwa wazazi wote ambao wanachichemea kuchangia michango hii. Kuanzia sasa, jamani, naomba mchangie ili kuhakikisha hamui wanyonyaji, kwa sababu naamini watoto wote wanakula, lakini wanakula kwa sababu kuna wazazi wengine wanafanya vizuri kwenye michango. Sasa hii haijakaa vizuri. Tuwapende watoto wetu, tuipende nchi yetu. Hakuna atakayetoka mbali kwa ajili ya kuijenga Majengo au kuijenga Kahama yetu. Mimi sitaki kuongea mambo mengi sana. Mimi hizo zoezi nimeshalianza kwa kata ya Majengo. Mheshimiwa DC, leo nimekuja na package 3. Package ya kwanza kama unaiona ile pale. Hii package iko hapa Andasoni. Ni package ambayo ina mahindi magunia 15, magunia mahindi 15, mchele kilo 100, maharage kilo 100, sukari kilo 75. Hii package Mheshimiwa DC, naomba kwa heshima utaikabidhi. Hii ni kwa ajili ya Andasoni tu, kwa ajili ya shule ya sekondari hapa Mama Samia. Shule ya msingi kuna package kama hiyo. Shule ya Andasoni kuna package kama hiyo. Mimi ndio mzee wa package 3 kwa shule za sekondari. Kwa hiyo shule zangu ni mzee wa package 3. Mheshimiwa DC, mimi nilikuwa nataka niwaambie wazazi hawa, swala la lishe ni swala letu sisi. Mheshimiwa DC, jiwe la baharini halijui shida ya mtende ulio jangwani. Ninarudia, jiwe la baharini halijui shida ya mtende ulio jangwani. Kwa maana hiyo, changamoto ya lishe kwa watoto wetu ni jukumu letu sisi watu wa Majengo. Tusitarajie nani atakuja kutusaidia. Kwanza tuanze sisi wazazi wa Majengo, tuhakikishe swala la lishe liwe historia ya watoto wetu, wale chakula masaa yote na ufaulu uongezeke. Mheshimiwa DC, tulianza sisi kwa mfano, palikuwa na zero karibu 50 na kitu, lakini tulipoanza kutoa chakula zero sasa hivi zimeanza kusogezwa ibaki 10. Na ninaamini ndio maana hapa nimeleta mchele. Nimeleta hapa mchele wa kutosha. Sisi wakati tuko watoto tukiona mchele maharage siku tunaonga mapema kwa ajili ya wali. Ninataka nikuhakikishieni leo, Mheshimiwa DC, nikakaa na mtaalamu wa lishe nikamwambia leo nataka watoto 498 wote wanywe uji. Shule zote hizi 3 wamekunywa uji wa lishe. Leo. Mheshimiwa DC, mpaka sasa hivi watoto hawajatoroka, wako tu wanazunguka na vikombe. Kwa maana hiyo, changamoto ya utoro inasababishwa na changamoto ya kutokuwa na lishe bora mashuleni. Leo nimejaribu kufanya baseline survey, matokeo yametoka ndani ya masaa 2 tu. Kuanzia kwanza jana kwa kila mtoto aje na kikombe. DC, nataka nikwambie, vikombe watoto kujaribu viwili. Leo hapo unaona watoto ndio wanazunguka
na uji wa lishe, uji mama lishe na kwa afisa lishe na kupongeza sana. Watoto wanasema uji na mama wanatupikia hivi. Wazazi, mama mtaalamu wetu wa lishe yuko hapa, atawafundisha lishe waliokula watoto leo. Kila mtoto ana enjoy leo. Kwa maana hiyo Mheshimiwa DC, nilijaribu kufanya shida nini? Leo mpaka watoto wa chekechea wapita kule ndani. Wapo. Hakuna mtoto anayetoroka. Kumbe changamoto ni chakula. Kwa maana kuombeni sana mtunge mkono wazazi, tupambane watoto wetu wale. Mheshimiwa DC, tulikuwa siku moja na kikao hapa cha mwenye viti wa Zengo. Mheshimiwa DC nilimwaga machozi. Jiko liko sehemu hapo chini. Watoto wanagombania uji. Watoto wanagombania, watoto wanakunywa zaidi ya 100 na kitu. Wanagombania vikombe vya uji. Mheshimiwa DC, nikamwambia mtendaji wangu, hii lana inatufuata. Nikasema kuanzia sasa hivi kila mwezi kama ulivyoona hii package, ndio maana sasa unaona mahindi sasa ni zaidi ya gunia 15 ili watoto wote wanywe uji at least. Na shule inayofuata nimefanya hivyo hivyo na inayofuata. Lengo langu kubwa ni kuhakikisha tuna rescue watoto wetu ili wao wanapogombania uji, hata mawazo ya kusoma wanawaza uji. Na hata kusoma darasani wanashindwa. Hivyo basi wazazi wangu, nakuombeni sana. Mheshimiwa DC, huu ni mkutano ni wako. Nadhani kuna siku tutaongea mengi kuhusu hii swala la chakula. Moja ya jezi, ili vijana wetu wakiwa waenda kushindana na sekondari zingine, shule yetu ya sekondari ya Mama Samia wasikose vifaa. Mheshimiwa DC, naomba mkabidhi mwalimu wa hii shule jezi pamoja na mipira. Ni full package, kuna filimi na stopwatch. Mheshimiwa DC, tano tena. Tulikuwa tuna jambo jingine ambalo lilikuwa ni changamoto, walishirikisha mwalimu mkuu. Mpaka darasa la mtihani, yaani form 4 na form 2, wao wanafanya test kila mwezi. Wakasema Mheshimiwa Diwani, kila mwezi swala la elimu ni shida. Nikasema kila mwezi nitakuwa natoa elimu 10. Kwa ajili tu kila mwezi watoto wafanye mazoezi ya mitihani, waizoe mitihani, wasiwe wanaogopa mitihani. Kila mwezi ni mitihani. Na nikamwambia mwalimu, mshindi wa division 1 tutakuwa tunawapa shilingi 50,000. Kwa maana yake hapa sasa hivi kuna ushindani wa kutosha wa elimu. Kwa sababu kwa nini nimebezi kwa kwenye form 4 hapa, sasa tuandae kwenye form 4 hapa ili baadaye sasa tuendelee kufanya vizuri kwenye hatua nyingine. Umuhimu wa chakula sisi wanafunzi, kwanza kinatupatia nguvu ili tuendelee kusoma kwa bidii, na pia kujiamini wakati uko darasani. Siwani ujala unakuona si darasani, uelewi hata mwalimu anachofundisha.